Excellency, Governor. If you look at the agriculture generally, it is evidence-based, and that is also. Upande pia Cherab pia kuna shida kwa sababu hakuna mito, mto wa Sonyiro umekauka na kuna shida kabisa kwa sababu watu wanategemea mto na maji hakuna kwa mto. Upande pia ya Udonyiro na hii yote inaathiri mashule kwa sababu primary school, secondary schools wanategemea maji kutengeneza chakula yao lakini hakuna maji ya kutosha.